Naam, bila shaka wenyewe wanasema kuwa mambo kangaja huenda yamekuja. Naam, bila shaka nakutana one of the comrade Kitale National Polytechnic. Naam baba, leo tunawakilisha the cultural day na pia kuna freshers night. Kwanza ukianza na majina yako, utuambie mambo ya cultural day inakupeleka namna gani? Mimi kwa majina naitwa John, niko mass department. Leo kwa hakika sijafurahia kabisa kwa sababu shule imetufanyia mambo mengine ambayo ni ya kustaajabisha sana. Wametuletea msanii ambaye ako na wimbo moja ambaye atakuja kuperform hapa dakika ambazo ni chache sana, na atatuacha hivyo tutakuwa hatujaburudika na chochote kile. Msanii Tipsy G huyu ako na wimbo moja ambayo ndio imeibuka juzi. Sisi hatujafurahia kabisa. Akifika hapa sisi kama comrade tutamrudisha huko, na nataka ajue ya kwamba sisi hatujamruhusu yeye kufika kwa hii shule. Akifika kwa hii shule tutamrudisha huko, na hatutaki yeye akuja perform hapa, si wenyewe we can dance on our own. Tunaweza jifanya vitu zetu na tunaweza burudika paka asubuhi. Hatutaki yeye mambo yake akuja hapa. Naam, na tunaambiwa kuwa already ameshalipwa pesa kidogo, and yet pia kuna pesa ilikuwa inatakana alipwe. Sijui sasa hizo pesa zitaenda wapi, kwa sababu jinsi tumeweza kufuatilia mambo tunaambiwa kuwa kuna pesa zilikuweko za men's conference, hadi sasa hivi ziligwama. Na ije itaenda wapi? Kwanza kabisa napenda kulaumu uongozi wa hii shule. Uongozi wa shule unafanya mambo ambayo haifai kabisa. Wanaharibu pesa za shule, kwa sababu ukiangalia kama msanii, ukiangalia hapo awali men's conference walikuwa wamelipa mzazi William Tuva, alifaa kuja hapa perform, hakufika, alikuwa ampewa deposit, hiyo pesa ilipotea hivyo, ilikunywa maji. Alafu ile ya juu akatuagiza sisi kama men's tutafaidika kwa hiyo pesa ya juu, mpaka sasa hatujaona kitu chochote. Tumenyamaza tu hivi, hatujaona kitu chochote. Alafu aka tunaanza kuleta shida popote, anasema comrades jio ameanza kumisbehave nini. Leo pia nasikia Tipsy alikuwa ampewa pia deposit. Alafu pia kuna pesa inafaa ongezewe. Hiyo pesa inafaa ongezewe. Afadhali watufanyia kitu cha muhimu sisi kama wanafunzi, lakini yeye hatuoni umuhimu wote ambao anakuja kufanya kwa shule. Yeah. Naam, bila shaka hapo jana tuliweza kuambatana na Mheshimiwa Rais wa shule, ambapo tuliweza kumweleza mambo machache kuhusiana na mawazo ya wanafunzi. Walikuwa nasema kwa hawataki Tipsy G. Wanataka waletewe labda mwanamuziki mwingine, ama walikuwa wanaomba sana waletee the MC. But up to now nimeona ile decision ime stick at the same. Sijui mbona hii ime happen hivyo. Sisi tulikuwa tunaomba hata kama wasilete Tipsy G, hata hilo walete MC mwenye anaweza tuburudisha hapa asubuhi, walete MC Gogo, walete hata MC Gogo ako sawa akikuja hapa anaweza tunaweza jibamba naye hapa asubuhi ama. Lakini sasa Tipsy akifika hapa hakuna kitu anakuja kufanya. Mimi sijapenda huyo jamaa kabisa, na simpendi kabisa. Simpendi hata kidogo. Na bila shaka, labda kutamatisha, ungesema ungependa kuambia nini wanafunzi wenzako, your fellow comrades? Me, what I just want to urge my fellow comrades is that ile pesa ya men's conference tunataka tujue ilienda wapi, ile pesa ilikuwa imebaki juu. Na leo hii pesa yenye, kwa sababu sisi hatutaki Tipsy akuja hapa. Akikuja hapa yeye mwenyewe atajilipa mwenyewe hiyo pesa ya juu yenye inafaa umlipe hiyo pesa, waongeze na hiyo ya men's conference, watufanyie kitu ya maana kwa hii shule. Tunataka kitu ya maana kwa hii shule, kwa hiyo pesa yenye inafaa kuleta hivi vitu inafanyia kwa hii shule. Sisi wenyewe we can culture ourselves, tunaweza jifanya mambo yetu hapa, tunaweza cheza paka asubuhi bora tuko na DJ. Alafu hizo ni entertainment, next time hatuwataki hapa. Na bila shaka hivyo ndivyo mambo yalivyo, mambo yamechemuka, kwani leo vijana wamejisatiti, they don't want Tipsy G. Labda Tipsy G akifika kwa gate naambiwa kuwa atafute njia ya kuendea. At the same time, allow me to put a point at that place until further notice. My name is Jamal Bajwa.